nimejipanga vizuri, Watanzania wategemee kitu kizuri kutoka katika performance ambayo nimeandaa. Lakini kizuri ambacho nakifurahia zaidi ni jinsi ambavyo nimefanya, nimeendana na content ambayo naenda kuidelifa pale kwa stage. So aliyehusika kunivalisha anaitwa Omi Stylist. Pengine umefika wakati ya kuweka kumbukumbu ndani ya Bongo StarSearch. Miaka ya nyuma iliyopita ulipata nafasi ya kumuona Kala Jeremiah kwenye stage ya Bongo StarSearch. Lakini leo unamuona William Bundala akiperform Dear God ya Kala Jeremiah. Makofi tafadhali. Mungu leo ni siku nyingine nakuja. Mbele zako Baba nina ombi jingine. Baba, unakimbilio sina tena mwingine. Suna check sina frag kama watu wengine. Unakula bata na kusasa zingine. Mimi bado niko zero na masela wengine. Pengine labda umesahau umenichoka pengine. Lakini hapana, wezo kavi umbe wengine. Ulini umba wewe Baba sio mtu mwingine. Tena mimba yake lilelewa na Baba mwingine. Baba kiali kuwa bise na mademu mwingine. Amesha msamehe mwambia na mtoto mwingine. Mwambia nampenda sana hana Baba mwingine. Mwisho yote mnasepema kama watu wengine. Tukia chana na hayo nina swala jingine. Baba mziki wangu dota tiso kubwa jingine. Na chana sana promo anapewa wengine. Unasema niende kwa mganga pengine. Lakini mnimepatizwa kama Kristo wengine. Najua Biblia zada vitabu vingine. Mungu wa Israeli, Mungu wa mataifa mengine. Mungu wa Yakobo, Mungu wa Saka, Mungu wa watu wengine. Vijana unakula unga wana kazi nyingine. Dada zetu anajiuza wengine. Pengine labda ndo Sodoma na Gomora nyingine. Wanaume siku hizi ni mashoka wengine. Wanadai haki zao kama haki zingine. Wanandamana hadharani mataifa mengi. Wanaoana kwa harusi kama ndoa zingine. Tuachane na hao maswala nina swala jingine. Hivi ni kweli umewatuma manabii wengine? Mana kila kukicha kuna kanisa jingine. Huyu nabii na huyu ni nabii mwingine. Huyu anamponda na huyu anampinga mwingine. Mwisho yote na shukuru kwa uhai mwingine. Najua sahizi watu wamelaswa wengine. Rafiki zangu alisha kongwa na magali wengine. Mlaze pema Kanumba na rafiki wengine. Tutona na Yesu akirudi kwa mala nyingine. Amen. Wakati shishi analia, mimi naomba niongee. William. Naam. Mimi sijawahi kuwa shabiki yako. Ndio, ndio. Sijawahi. Yaani toka siku ya kwanza. Ndiyo. Kwa sababu naamini yani hauna jipi, yani unafanya vitu vile vile. Ukija hapo ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Ila leo mwanangu umeua. Asante sana. Brother, unajua mimi ni shabiki yako tangia day one. Ndio, ndio. Ba wewe. William. Naam. Mmeitoa macho pia ameweka na kitabu cha nyimbo pale. Kuna kitabu cha nyimbo hapo. Ah, hamna hiyo ni Bible afu mniliza dada yako jioni nimelia. It's Ayo. Not like this but nimelia mambo mengi bro. Noma. Yaani umenikumbusha mbali afu nachoamini kwamba unaamini kwamba Mungu yupo. Endelea hivyo yani tembea na nyota ya Mungu. Hamna kingine mwanangu. Thank you. Unajua sana mwanangu. Na sio mara yako ya kwanza kushiriki BSS. Ndio, ndio. Umekuwa ulikuwa wakati ulikuwa mtoto mdogo kidogo. Ndiyo. Jokes aside, you are doing good. Thank you, thank you, lakini, thank you. Isikuingie kichwani. Ndio.